huyu mtoto ni gaidi sana. Yani mimi ndio haunga hangu hauji na goroga December mtoto ame huyu sichangi ni umbwa sana gaidi. Very stupid. Mtoto amekanyaga buffalo yangu. Buffalo nimenua buffalo ile nusu. Buffalo ile latest. Sichangi. Kuja hapo sasa, kuja. Mtoto mchinga sana. Huyu garani alikoroga ugalipika ugali unga. You got to go to 25 December. Sijui kwa baba nani alipika nini ugali jana baba. Na alipika unga. Sikiza. Hiyo unga vile ilikuwa full hivi. Mimi nilienda nikaochi game ya mbanje sasa nikarudi nikapata unga iko hivi na unga ya uji na mkate buffalo moja. Buffalo moja. Sasa wewe ulikula buffalo. Sasa mimi si hivyo buffalo hizi mimi ndio nilikula. Sasa kama tunashindana hii bomba. Jana nilikoroga uji nilikuwa hapa na Mama Suleka, Kabeni Juo, Agnes Brown. Tulikuja lakini kufika hapa. Nani alikuwa? Sasa baba. Hivyo. Hii ni uji. Nani alifika hapa? Lakini baba kusema kweli, wewe ndio ulikuwa na jana na jana. Andi jesinde kwa nyumba mchana mpaka usiku wa manane mlikuwa nemu kakoroga uji mga kunywa. Andi jesinde alikoroga uji kafika hapa, alijesinde alikoroga. Ni baba mlikoroga. Ulikuwa na kunywa na mkate wa buffalo. Sasa unapingana baba yako. Ulikuwa unacheza draft na Andi jesinde mpaka saa 4 ya usiku. Amkukua mnacheza draft baba. Si mlikuwa kwa nyumba mkikunywa uji. Sasa tunashindana. Kama mnacheza draft. Sasa imekuwa drama sasa. Mimi kwanza hata nilikuwa nimeenda kwa kitu ya banja. Cut long story short. Enda chini. Era uchini kuchuchuna mikwaji yako hapa ndani. Unacheza wewe. Wewe unacheza lifundo. Wewe ndio ulikula na kinanga. Wewe si brown kinanga benjuo na kinanga mamuzuleko ndio ulikula na ugali unataka wewe. Sasa. Sasa wewe ndio ulikula. Kuna story era chini ni kuchuchuna mikwaji yako tatu uingie wende. Wende ucheze lifundo. Wende unaenda kusoka. Sawa unaenda kusoka. Oh na kumbeba kamba kujinyonga. Unaona jinyonga. Unaona jinyonga. Umegundua nimekunywa uji nimegundua sasa umeona nimegundua unataka kujinyonga. Mwaje tu nijinyonge baba kwa sababu kama hivi. Unataka kuchuchuna mikwaji yako. Unataka kucheza lifundo. Unataka kucheza lifundo.